So tumepata kapuli yenye tutafanya nayo test leo. So mambo zenu? Poa. So mtuambie majina zenu. Naitwa Patience. Mimi naitwa Shem. So si made it for how long? For like 2 years. Si ndio babe? Yeah. 2 years. Ni changamoto gani ambazo mnapitia ama journey iko smooth kwenu? Iko smooth tu yani. Hamna neno. Mbona unakataa? Kuna challenges. Unajua hakuna kwa relationship lazima kutakuwa na challenges. So kuna challenges. So leo tutafanya loyalty test na nyinyi. So nitaomba mbadilishane simu. Sijui kama mko sawa nyinyi wote. Tuko sawa. Yeah, mko sawa. Sawa. Basi so naomba mbadilishane simu. Kwani huko sure? So tutaanza na simu ya dem. So unajua password yake ama? Anajua kila kitu. Haya sawa, basi tufungue simu yake. Nifungua. Sawa, basi tuanze na calls. Hebu enda kwa calls uone nani anapigiwa sana, nani anapiga sana. Calls ko sawa. Aulizi, hata aulizi mbona naona huyo ako na ka emoji ama ni wewe huyo? Baby, mbona umeandika huyo laugh? Si ni wewe. Ni mimi. Hata ujijui. Tuende kwa text. Baby, nani aliku text good night jana? Best yangu babe. Sumjui Janet. Sendi ya babe. Uko sawa? Niko sawa mimi. Haya basi twende WhatsApp tuangalie kama kuna anything else. WhatsApp. Yes, iko sawa. Ebu type hapa jina nimefika. Type nimefika. Na type. Huyu ni wewe na text. Ebu tuende kwa blocked contacts tuone nani hao wameblokiwa. Be baba ni nani umeblock hapa? Wanasumbua tu. Sumbua kina nani? Mabeshte. Lakini mbona sasa wa block? Sijua nani sumbua na sitaki mambo ya stories zao nikakata. Okay. Kuna tuende, ebu tuangalie picha, tuone kama kuna anything. Babe, hawa ni kina nani hapa? Cousin yangu na huyu ni best yake. Cousin. Tunamjua. Si tunaenda paka kwao. Lakini usimjui. Wewe unamjua lakini usimjui. Tunaenda kwao that time, ukumbuke. Sawa, kama lakini usikumuona mimi. Sikumuona. Nakwambia ni best yake. Trust me babe. Nimekutrust. So, kuna kingine unataka kuangalia ama uko sawa? Hakuna, uko sawa. Haya. Sasa tuende kwa simu yake. Yako. Password ni ile ile babe. Ni ile ile. Mbona ifunguki? Ama nibadilishe, hebu nikuweke. Surely. So tuanze na WhatsApp. WhatsApp naona iko sawa. Ebu text jina nakupenda hapo uone wangapi wameambiwa. Hai, iko sawa. Iko sawa. Ebu tuangalie calls. Iko sawa pia. Hai, ni nini nyinyi? Si mko safi. Ebu tuangalie picha basi. Hizi hawa ni kina nani? Hawa ni kina nani? Hawa ni mabeste zangu. Babe. Fuck. Nini sasa? Hizi nudes za nani? Sijaziona. Hizi simu ni yako. Sijaziona. Hizi za nani? Labda basi kuna beste yangu alidownload. Beste, mnatumia simu na beste? Ndiyo. Seriously? Si mimi, unaona hiyo si yangu. Si wewe, si jina yako hapa, alafu umetumia nani? Stacy. Shika.
So guys, that is our test for today. Nah, so kindly subscribe, share na comment na pia. Na pia kama unataka tukuje tufanyie lolote test tuambie tukapata wapi hapo down kwa comment section. My name is Kate Mukami. Till next time, bye bye.